video unaona msichana ni kama anapigwa, anaingizwa mahali kwa nguvu. Unajua nani? Msichana alikuwa anakataa. Na nikiangalia uso si huyu msichana, ni msichana tofauti. So nikiangalia naona Mike, naona msichana analazimishwa. Huyu msichana anasema sitatoa mimba, Mike anasema utatoa. Ni wewe Mike, ni wewe si mtu mwingine. Ndio nikajiuliza ni Mike. Hizo vitu. Huyu mama anajua kitu anaongelelea. Kwa hivyo si mimi msichana wa kwanza kulazimisha nitoe mimba. Mimi call na simu gani? No, we used to talk on video calls. Kwani tulikuwa tunatumia simu gani? Wewe unajua mwenye ulikuwa unaongea naye. Hii simu inaweza kutuma picha wewe. Nyinyi mnadanganya. Kitu yenye mnataka kwa Mike mtapata hapa. Okay. Mama ulikuwa unajua Kill me. Hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are still following the story of Celestine. Na kuna mambo ambayo mam alikuwa ametajwa eti anajua na hakuwa ameambia Celestine. So ndo maana tumeita mama hapa confirm kama kuna kitu yenye anajua. Of course hata nakumbuka akisema kuna maneno yenye alikuwa anajua na hakuwa anataka kuambia Celestine, ndio at least aiweke wazi haswa ni maneno gani. So mama Celestine, habari? Mzuri je? Pole kwa kukusumbua. Ni sawa ina shida. Umekuwa aje? Salama, nimepata afueni kidogo venye Celestine nimemuona. At least sasa roho yangu imetulia. So hiyo mambo ingine tunaweza fuatilia sasa pole pole. Unakumbuka huyu mwenye ako hapa? Huyu si ni ule tulimpata kwa ile nyumba, kwa nyumba ya Mike. Hapo kwa hiyo nyumba tulienda ni huyo msichana. Si tu msichana anaitwa Ashley. Polite to my mother, excuse you. I'm polite enough. My friend, what do you want me to do? Kneel down for you to know that I'm polite. Okay, ni sawa. So Mathe, the reason to why umeitwa hapa hivi ni kwa sababu kuna mama ambayo inaendelea pia, na ni kama Mike alijaribu kusema mama anajua. Ni ukweli Mike, kuna vitu zenye mama anajua? Ni ukweli. Na so that is why tuko hapa hivi. Pia mimi ulijaribu, kuna time yenye ulisema kuna maneno mengi yenye ulikuwa unaona, lakini unaona ni kama uambi Celestine. So singeweza ambia Celestine, unajua ako mbali huko. Tena kwanza kumpatia stress na mambo inafanyika hapa. Si kama mzazi zingine unajaribu kuona kama unaweza control ama kuangalia venye unaweza suluhisha kuliko kuambia mtu mwenye yuko mbali. Unajua anapata stress na yuko huko peke yake. So lakini ni vizuri sasa umwambie ndio pia yeye ajue aswa ni step gani anafaa kuchukua kutoka hapa, si ndio? Na nashukuru sana at least umemfaitia, ndo tumempata. Mali tumetoka ni mbali na Celestine. Yani singependa hata kidogo kitu ifanyikie Celestine. Nikikumbuka ile shida tulipata kwanza kabla aende. Sasa mi nataka tu uzuri, mi hata sina maneno na mtu tena. Kwa sababu Celestine uhai wake si ndilikuwa ya maana kwangu. Unajua pesa huwezi sema sana, uhai ni muhimu. Okay, kuna hii maneno ya tuanze na school fees. Mike alisema wewe alikuwa anakutumia pesa yote ya school fees, ni kama ni wewe ndio huko unalipa. Na Celestine uliconfirm ukasema kuna debts kwa shule. Yeah, actually kuna arrears, and those arrears are really scary. Really scary. Yeah. So madheni ukweli venye nani alisema Mike that alikuwa anakutumia full school fee? Mike alikuwa anatuma school fees sawa. Tuseme school fees ni 25,000. Mike ana make sure amelipa kama ni 12,000. Ikikuwa saa ingine 10,000. So unaona venye shule inaenda kufungwa unapata kuna balance. Hiyo siku ingine tukiingia tunalipa ile balance. Si ananitu wacha niongee. Wacha niongee kwanza. Usiongee? Allow her talk. Wacha niongee tafadhali. Kama shule ni 25, so unaona watoto ni wawili. Kwa hivyo hiyo kwa ufupi ni karibu 50. Si ndio watoto wawili? So ana make sure kama ni
25 anatuma pesa nusu, kumaanisha analipa 12 ya huyu, 12 ya huyo. Hiyo si ni 24. Kwa ufupi inafaa kuwa pesa ngapi? 25 plus 25 ni ngapi? 50. Na niko na messages za zile pesa amekuwa kituma. Unajua hata kama anaona mimi ni mzee, ukitumiwa pesa unakuwa mtu mwenye unaweza kuwa, inaitwa accountability. Yani unakuwa accountable. So anatuma pesa nusu, si hii term ni watoto wawili, ametuma 12 hiyo ni 24. Imebaki pesa ngapi? 25. Ile term ikifika, ndio term ikiingia tunalipa deni ya last term. Sasa yani imekuwa, unajua kitu inazunguka. Mike, ni ukweli venye mama anasema. Kitu ya kwanza, huyu mama sijui anasema nini because Address my mother with respect. I repeat. Ni huyu mama ama ni mama yako? Mama yangu. Mama Celestine. Sasa kwa Mike, huyu ni mama yako ama ni? I'd rather he goes with Mama Celestine. Okay, ni ukweli. kwa pesa yeye mwenyewe ajui kile anasema. Vile ako na messages, mimi pia niko na messages naweza onyesha. Because hiyo pesa yenye anasema nilikuwa natuma nusu. Ningeomba niwafungulie simu mconfirm nyi wenyewe because mimi nilikuwa natuma pesa ya watoto. Okay, ulikuwa unatuma school fees full ama nilikuwa natuma school fees full? Unaongea ukweli Mike? Mike, unajua sasa unaongea ukweli na deni ya shule imetoka, mimi nilikula pesa. Mimi naweza kula pesa ya wajukuu. Wakati nilikuwa nakutumia pesa, huyu mama alikula pesa. Wacha kuniita huyu mama msichana. I said address my mother with respect. Niliwaambia hawa watu hawana adabu. Usiniite msichana huyu mama. Hauwezi sema kuwa na adabu. Okay, ni sawa sawa. Wapi adabu? Nipeni adabu. Ishikilie. So unaona the kind of Wacha ishikilie mama. No, wacha ashikilie hiyo adabu. Sawa. Acha nishikilie adabu. Babe, okay, mama. Uliwatumia do? Mimi nilikuwa natumia do. Nini ingine shida nayo? Ulikuwa unajua hiyo pesa inatumwa? Ulikuwa unajua hiyo pesa ilikuwa inatumwa kwa watoto? Mimi kitu najua bwana wangu anafanya kazi kwa Jihad, ako na pesa, lakini sikujua mali natuma pesa. Babe, kwani umekuwa ukitumia watu wengine pesa badala unipe pesa? Yeye mwenyewe alikuwa ananitumia school fees. School fees ya nini kuniambia kama uko na watoto? So unasikia huyu ni mtu mwongo. Alafu unasikia anauliza school fees ya nini? School fees ya nini? Alidanganya. Yani wewe msichana na venye. Wewe hapa naona kuna mimi nafikiria nyinyi watu wadogo. I feel like crying. I feel like crying because I feel pity. Hapa huruma imejaa hapa. Hatuko estate lakini wewe huruma ni estate my friend. Tunasema siko estate. Okay, mom. Kuna hii nyumba yenye ilikuwa inajengwa. History ya manyumba nini. Naomba tu ambie Celestine kama ulikuwa unajua hiyo story ama ulikuwa unajua. Juu pia wewe ulikuwa umeniambia unatumiwanga wa picha. Unajua huyu Mike, Baba Gabi, unajua mimi hata kumuita Mike naona ni ngumu. Baba Gabi amekuwa anatuma picha. Sasa najaribu kufikiria hiyo picha alikuwa anatuma. Unaona hii nyumba wanaishi ndani nikireflect, yani nikiangalia. Si nyumba tunaishi ni nyumba yangu. Nyumba yangu. Nyumba yako, did you even put a brick? Do you know how much a brick costs? Acha tuende pole ma'am. Hiyo nyumba unaona sasa ile picha alikuwa anatuma. Sasa nikiangalia inanikujia. Ni hii nyumba huyu amejenga uko na pesa ya huyu msichana. Unaona hapo mali walikuwa nakaa, hakuna kitu imejengwa hapo. Lakini picha ya venye anasema nyumba inaendelea, ukiangalia vizuri picha zenye anatuma ni za hiyo nyumba wanaishi ndani. Hiyo ndio alikuwa anatuma. Hiyo ndio alikuwa anatuma. So hiyo tu. In short, pesa zenye nilikuwa natuma zitengeneze nyumba narudi. Okay, my retirement home. Ndio anakaa ndani. Wait a minute. Babe. Hiyo nyumba yenye ulinijengea juzi. Mimi mwanaume amenipenda, ameniambia hataki nikae rentals. Anataka kunijengea. Mnataka kuniambia pesa ni yako mwanamke? Yeah. Hakuna. My toil and sweat. Na shida iko wapi kama mwanamume amenipenda akanijengea? Shida iko kwa pesa yangu, jasho yangu. My properties. Unajua kwa nini jasho yako? Jasho yako kwa sababu huyu mwanaume akupendi dada. Sasa kama ampendi atumie pesa yake kukufurahisha kweli.
Okay. Ndio, mimi sina shida as long as this money na sijali inatoka wapi. Ni pesa tu ndio haja yako. Hapana, nampenda na wacha nikwambie, unaona kwa mapenzi bila pesa mapenzi hizi songa. So the moment I take everything back, that is if I decide to take everything back, Mike will be wifeless. Childless. Wait a minute. Nasikia amesema vizuri mapenzi ni pesa. Mapenzi ni pesa. Kumaanisha Celestine akiamua kuchukua law kwa mikono yake, huyu msichana atakuwa na huyu mtu. Wait a minute. Bwana wangu anafanya kazi kwa SGR. Hata Celestine namwache leo na mimi pia najikaza kujiweka na hii. Indo akili anatumia. Hii akili ni pumbovu. Waone venye wanashikana mbele ya watu. Na wanakula pesa ya mtu, yani watu hawana adabu. Ni sawa basi, haina shida. Ngoja kidogo. Kwani inakuuma? Inakuuma wewe mama? I said respect my mom and I won't repeat it again. Vidole zako za mia. Lakini kuongea venye mnataka. Compare no. Wacheni wasaidie. Unaona huyu mama asemi ukweli. Anadanganya. Mike tumeishi naye. Mike himself ana simu ya kutuma picha. Mike ananga simu ya kutuma picha. Na vile nasema pesa amekuwa akituma. Ile simu Mike ako nayo kusema kweli pesa naweza tuma. Lakini picha. Kwani ni simu gani unatumia? Mimi simu yangu ndio hii. Hii ndio simu yenye nimeishi. Nilimtumia simu kutoka US. I actually sent him a phone from US. I sent you my... Wacha nikuulize je, hata wewe ukifikiria hawa watu wanaongea, unaweza kuwa na nyumba ya mamilioni na hiyo ndio hauna simu? I actually sent him a phone from the US. Tumia na nini? Nilikuwa na video call na simu gani? No, we used to talk on video calls. Kwani tulikuwa tunatumia simu gani? Wewe unajua mwenye ulikuwa unaongea naye. Hii ndio simu yangu. Tuma picha wewe. Nyinyi mnadanganya. Kitu yenye mnataka kwa Mike mtapata hapa. Okay. Mama ulikuwa unajua kill me. Kwani kuna shida gani? Mnasikia uchungu akitumia simu yangu? Ni sawa, haina shida. Mama, ulikuwa unajua sijui kama umejua plan yote ya huyu kuteswa. Niliambiwa sijui mlienda usiku mkapata na sijui ako na shida fulani hapo. Unajua Celestine kwanza venye amekuja hii wiki amepotea. Amekuja anasema sijui anawashwa. Unajua mambo ya wanawake. Nikamwambia hapana. Tuende tuone daktari. Unajua ujui venye yuko kwa sababu kwanza mali tulimpata. Nikamwambia hapana, tuende kwa daktari mwanzo uangaliwe ile yote kama ako sawa. Sasa mimi kama mzazi nafikiria tumbo kuwashwa. Unajua wewe ni mtu mzima unaelewa. Kwenda daktari anasema ako na hii STI. STI si ni kama hizi ugonjwa za zinaa. Sasa kuna vitu zingine hata unaweza shangaa. Kwani mtu asitumie condoms? Hao wenyewe walikuwa wananirepo, walikuwa wanatemea kuvaa condom. You were there when they were saying that huyu ndo alikuwa anaingia. Nilikuwa niwaambie ngoja kwanza vaa condom. Okay, ma'am. Okay, so mlimpata na alipatikana na STI. Alikuwa na STI. Na hata results zikalitoa. Acha kuniuliza. Nimekuambia nilienda nikapakuliwa baba. Hebu niulize swali Mike. Tena kuniweka hiyo. Hata wewe usijaribu kunipoint Pige bibi yangu. Ngoja. Hapana tunaenda pole pole. Wewe. Mike nikuulize swali. Huyu mama, hebu muulize kama wakati nimesema msiniite huyu mama. Nimuite mama. Haya uliza mama Celestine. Uliza mama Celestine. Wakati Celestine alitoka ngambo, wewe ulikuwa alipimwa ngambo akapatikana ana hiyo ndio sasa hapa ndio. Amepimwa huko tena amepimwa. Tutajuaje hajatoka nayo ngambo? Let me educate you. First of all, wewe jua there's no way. I know you don't have experience. Exposure is within. You can never leave Kenya if you're positive, if you have STIs, if you're disabled. So make me understand. My friend, wacha nikwambie. Unaona aliyekuwa nyuma utampata mbele. Usifikirie umeenda ngambo, umerudi Kenya. Usifikirie sisi anaongea juu ya pesa ya wenyewe. Bila pesa hizi ongea. Unajua naongea na nguvu ya pesa. Ma'am. Nguvu ni ya pesa utadu. Ni sawa, ma'am. So ulikuwa umesikia hiyo plan yote ni Mike alikuwa amepanga. Nimekuja kujua ni Mike through Celestine zile vitu ameniambia. Vitu walimfanyia. Sisi na nani?
vitu walimfanyia na utanipatia nafasi niongee. Sasa zile unaongea nimekuachia nafasi. Niache niongee. Vitu walifanyia Celestine kwanza kuna kitu kama mzazi na shangaa mtu amekuoa anatuma watu wa kurepa. Sio rape ndiye amepata. Hiyo ugonjwa STI si amepata kutoka kwa huyu mtu na wale watu amewapa. Mbona mnashinda kuambia hiyo? Kwani nani huwa aje? Nani huwa afanyi mistake? Who does not do mistakes? So you and the whole of you call rape a mistake. So you're supporting that one? Not twice. Yeah, anajua kula Jane, before my mom came, walikuwa wamekubali. He admitted it that he was doing his instructions. Didn't he? Yeah, alikuwa amekubali. Sasa juu nimefika, ameamua kubadilisha. Na unajua unajua kwa simu wakisema ati hakuwa na simu. Kuna kitu niliona. Na unajua huyu mtu Celestine huyu chungana naye sana. Unajua kuna picha niliona imetumwa ya msichana anafanyiwa vitu zingine na si huyu. Si huyu msichana, mwanamke mwingine tena. Mwanamke mwingine. Ilifanywa na nani? Vitu gani? Si useme hizo vitu. Mbona unaanza kunishtua mapema? Nilitumiwa video ya msichana tofauti. Mike, kama kuna mtu anaharibu ndoa yako, kama kuna nakwambia chunga hii familia, chungana na hii familia. Hapana. Wacha mama aeleze. Give us time. No, wacha mama tuambie. Sasa sio huyu, mara sio huyu, mara mwingine. Tunataka let us understand. Ni mama mkubwa hivi hezi danganya. Hebu ngoja mama tuambie. Sawa. Wacha hebu tusikize. Tusikize mama. Hiyo picha nikaangalia unajua kukwazika kwa roho. Nikajiambia si vizuri nifuatilie, nikanyamaza. Hiyo picha ilikuwa nani? Leta hiyo picha tuone. Unataka hiyo picha? Aleta hiyo picha tuone tu. Sawa. Na kama mzazi nikaangalia, nikanyamaza, lakini kitu ilikuwa inaendelea kwa hiyo video. Unaona msichana ni kama anapigwa, anaingizwa mahali kwa nguvu. Unajua nani? Msichana alikuwa anakataa. Na nikiangalia uso si huyu msichana, ni msichana tofauti. So nikiangalia naona Mike, naona msichana analazimishwa. Huyu msichana anasema sitatoa mimba, Mike anasema utatoa. Ni wewe Mike, ni wewe si mtu mwingine. Hiyo nikajiuliza, ni Mike. Hizo vitu. Huyu mama anajua kitu anaongelelea. Kwa hivyo si mimi msichana wa kwanza kulazimisha nitoe mimba. Mama, mimi mwenyewe ukaniona. Wewe. Sijui wewe. So when I left for the US for the 4 years, your work has been kuweka wasichana mimba ukiwatoa, kuweka ukiwatoa. Alikuwa analazimisha. Sasa kama mzazi nikajiambia na huyu baba Gabi hizi ndio vitu kumbe anafanya. Nikanyamaza tu kwanza. Nikaangalia nikasema pana, siwezi ambia msichana akiwa kazi nje itamtuma kwe na mambo mingi. Unaelewa? Nikakuwa tu nakaa naangalia, watoto wakaanza kusema. Sasa unajua venye wanaenda huko wanarudi, watoto wanasema kuna msichana alikuwa anawasumbua. Sasa nikianza kuangalia nyuma, si huyo msichana nilikuwa naona. Si huyu mwenye nilikuwa naona, si huyu. Ule msichana niliona ni msichana, unajua mwili mkubwa kidogo. Huyu anakaa mdogo. Ule ni kama msichana mtu amekoma. Huyu mwanaume si mwanaume mzuri. Mimi ameenda akachukua bibi yake amempitisha rape case. Ameenda akarekodi mwingine akimpiga, usinishike. Ameenda akarekodi mwingine hapo. Keep quiet. Ameenda akarekodi mwingine hapa akimlazimisha kutoa mimba. Mimi amenitoalisha mimba. I don't deserve to be standing here. Unaona ni ukweli. This man has been this man has been exposing my children to torture, to trauma. Mike, you've been exposing my children to trauma. Different women. You must be joking. Wewe pia usinipige. Kwani ni makosa gani mtu amefanya ndo apigwe? Hakuna mtu wa deserve kusamehe. Kusema ukweli uone hizi vitu zote huyu. Wacha nikwambie mama, inaniuma lakini hamfai kumpiga nikiwa hapa. Mnampiga aje? Unaona huyu anarokota vitu kwa TV, vitu zenye kwa news, venye ameona kwa Facebook. Hizi mnarekodi. Sasa hizo vitu zinarekodi wapi na nitume? Nini wewe pia nilikununulia simu more than 100,000. Unipatia mama yako, mimi sijui. Wacha nikwambie, wanasema
hana simu. Msichana si amesema alimtumia simu. Nani anatumia simu yake? Sasa ile wana record wakituma. Anatumia simu gani? Ulikuwa unatumiwa picha za nyumba? Yeah, picha za nyumba. I used to video call, talk to the kids at times. Hiyo simu ilipeleka bro, mimi sijai kuwa na simu. Hii ndio ile simu yenye mimi nimeshinda nayo. Nikijuana na huyu best yangu, hiyo time yote mimi nilikuwa na hii simu. Wacha nikwambie kitu wewe. I don't know your name. Your name is Mike. I don't know Mike what. Mike, utakufa peke yako. Ni mwanamke mgani ambaye atakukubali? Wewe unazaa watoto, unawakataa. Unaua wengine. Kwanza nitajuaje watu mimba? Nitajuaje hiyo si mimba? Hizo si mimba mbili. Nitajuaje si 5 sahi? Kazi ni kuzaza. Kwani usitumie kondom kumwaga? Unamwaga umekuwa mfereji. Mambo yao my house. Mambo yao. Thank God you know relate. Mama mkubwa hivi anaweza kuwa na kichwa mbaya. Watu na wasupport na wamekuja kutuharibia. Thank God you know relate what I was saying when you said that I was away for 4 months haizi kabila mwanamke. Kazi ni kuweka mimba akiwatoa. To be punished, my friend. Sasa unajua hii maneno tulikuwa mama tulikuwa tumekuita you confirm what has been happening. Sawa? Hebu tutulie. Ashley. Ni sawa basi. Hebu tutulie. Mama uliitwa hapa kuconfirm na usha confirm. Na unajua sasa hatuwezi endelea hapa hivi. Celestine. What do you kutoka hapa ni nini? Jumi nimeona hata stories ni mobs, umesikia mimba, sijui kutolewa. Wewe sasa unajua wewe ndio utaamua tu chenye tunafuata next. Wewe nyamaza, unaongea nini hapa? Hebu nyamaza kidogo tu. Celestine. Jay, at this point, I don't know who I got married to. I don't know who I left my kids with. I want totally nothing. I mean nothing to do with this man. Thank God I don't have HIV, to something that with time it upon. I'm okay. I think I just need therapy. My mom is here with me. I have my kids. What I just need at this moment is what I own. My properties. Properties kitu gani? Amesema taki kila kitu, so ile shamba sasa. Okay. These niggas don't know who they are dealing with. Okay, Mike. Yes. Amesema unajua saa zingine yeye ndiye ako na uamuzi. Unaweza mrudia akitaka saa hii. Kitu ya kwanza hatuwezi rudiana because ashasema hakuna kitu yoyote ambaye anataka kutoka kwangu. Ashasema. Yes. Kwa hivyo in short inamaanisha tu hata wakati nilikuwa na yeye alikuwa anajilazimisha kwangu. Yes. Lakini sasa hata kama ni wewe unawezaje fanya hiyo yote vitu zote zenye umemfanyia. Anyway, amesema anataka property. Wewe ni mjinga gani? Property gani? Wewe. Property gani? Chenye tu ana own chenye amekuwa akikutumia. Shamba ndio ile niliwajengea nyumba huko. Waende wakae huko, hiyo nyumba hii ya kibanda. Hiyo ya kibanda. Waende wakae huko. Sasa kuna kitu kingine ambacho nyumba ya kibanda ukikaa kwa nyumba nimetengeneza na pesa zangu na mwanamke mwingine. Nionyeshe kama title deed imeandikwa kwa jina yako. You stupid man, you're the one who has the title deeds. I want my title deeds kwa jina yako. Celestine. Title deeds gani? Uko na evidence? Amekuwa mtu si mtu msema kweli. Sema kweli mimi sasa nasema kweli. Nilisema nikiongea unanyamaza. Hebu tulia tutafute solution ya ujinga wako na upuzi. Solution gani? Huyu ni mtu mwongo sana. Wacha waongee tusikie wanaongea wafike wapi. Mimi nasema huyu mtu dawa yake ni moja tu. Dawa yake ni moja tu. Si uliona ile siku nyingine alikuwa anakataa huko akisema hajui. Dawa yake ni moja. Hiyo dawa ni gani? Hiyo dawa ni gani? Nilikwambia hii familia. Sema ikutoke. Unaona huyu mama aongoi kama mwenye anawatakia mazuri muishe. Mama lengo yake ni kuharibu. Amekuja kutuharibia ndoa. Sasa at this point hata huyu ajua anasimama wapi? Anaharibu nini? So umesema mrudishi. Mama umesema dawa yao ni gani? Je. Daktari. Bro, ndio unataka kukapitia?
Daktari, nyinyi ni wachawi. Hiyo ni uchawi. Ni Honor my lovely sister. Don't call me a lovely Whoever sister. you are, you ho. At this point, he knows what he's looking for. Umesema daktari aitwe? Mama aitie. Daktari. My lovely sister, my lovely sister, you know, my lovely sister, my ass.